Let's see how it goes, guys. Hey, what's up? Hi, my brother. What? Has it come to Nick? Yes, no, kuna nini nataka. Kuna nataka tuchukue mzigo. Mali. Ni ya mtu. Mtu, mwili. Mwili? Nataka unisaidie, kuna jamaa amekufia kwa nyumba, tutaka tutoe hiyo mwili. Tusaidie tu tafadhali. Si utafute. Huyo mtu anatakiwa kwanza utafute polisi. Ni chini ya maji, nataka kwenda kumtupa kwa mto. Hiyo si itafanya. Hiyo si itafanya. Nataka kumtupa kwa mto. Hiyo si itafanya. Tusaidie tu tafadhali. No. Unajua sasa nilikuwa nimechukua hizi Airbnbs. Sasa nimeambiwa muda imeisha. Na sasa siwezi chukua gari, ni lazima nichukue taxi. Yangu hapana. Ungenisaidia kimi kesho. Hapana. Hiyo si itafanya. Nikupatia 10,000. Naweza kuwekwa 10,000 halafu nifugwe maisha. Naenda kumtupa kwa mto huko. Huko nini? Karura, eh? Tafadhali. Nicki, hiyo maneno acha. Acha hiyo maneno. Tutafanyaje? Sasa hiyo utaisote. Sasa unajua huyu jamaa. Mbona wewe alikufia kwa nyumba? Ni madawa hizi madrugs alikunywa mingi. Si mnaita polisi? Sasa ilikuwa chini ya maji. Sasa hiyo hizo tutaanza kuuliza hizo dawa tumetoa wapi? Hizo biashara ni mbaya. Nataka umsaidie nimtupe kwa mto. Sitaweza kufanya hizo shughuli. Hautajulikana. Hapana. Nicki. Sasa tufanyaje? Familia yangu imekataa. Nini? Conscience yangu imekataa. Wa. Sababu sasa tumejua pale tulikuwa tumekomboa hiyo BNB tutumie. Nimeanza kuambiwa masaa imeisha na hiyo mwili imebaki hapo. Watu wengine wameshaenda. Sasa mimi ndio nafaa kutoa kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimeka registration. Sasa ukitaka kama biashara ina hiyo lazima uifanye usiku si mchana. Saa ngapi? Na si mimi na ku advise wao mimi sitafanya Nicki. Hapana. Ifanye usiku saa ngapi hivi? Ufanye usiku masaa ya saa 5 saa 6. Sasa si basi nitakupigia. Eh? Niko na namba yako. Hapana Nicki. Uzuri niko na namba yako. Hiyo si itafanya Nicki. Sikutangaza. Ndani mna tuweza kusaidia na kama Kenya. Unajua basi acha nilifanya 15,000. Nicki, I know. Nafikiria unajua consequences. Ndio nakwambia sasa tufanye chini ya maji. BNB ni nini hiyo? Bed and breakfast. Hizi manyumba mnakomboanga zenye ziko fully furnished mnatumia kama siku moja siku mbili. So uko difuko amekufia? Tuko tunafanya birthday. Kweli ni ya kwamba Nicki. Umesema kwa hivyo saa 5. Hiyo kitu ukitaka kufanya usiku. Sasa ukitaka mtu utoe kama mtu amelewa. Hata afadhali we extend masaa. Kitu ya kwanza. Afadhali we extend siku moja. Lakini usimtoe mchana. Sasa kuulize hata kama ni waje kutanganyikiwa. Saa hii ni mchana na watu wana move. Tunataka kumbeba kama mgonjwa. Ndio, lakini tukiingiza kwa lift atashuka mbio mbio. Ndio, sikatai. Lakini hata kama ni mahali utaenda kumpeleka. Unajua napiga sababu kwa sababu kuna jam. By the time tunafika Kiambu ile road. Jioni itakuwa imeingia mzuri. Unataka kwenda kumtupa wapi? Kiambu road huko. Karibu na kuna mtu hapo nimetumia map. Kiambu ujue hiyo sekundagani. Mimi najua zile sehemu ambao kuna movement. Hapo kwa mto, kuna mto nimeambiwa hapo mzuri sana. Gani? Karibu na Karura Forest. Kiambu? Kwani Karura Forest iko wapi? Si huko nyuma. Karura Forest siko hapa after Agakan. Ama after Mothaiga. Ukishamaliza pale Ridgeways. Sasa huko mto iko wapi huko? Simalizi Ridgeways, nataka tu nishapita DCI kidogo. Hapo mbele yake niingie hivi. Sawa, ndakupigia saa 5. Sitakusaidia. Ndio ndakupigia saa 5. Mimi sitaweza kukusaidia. Lakini ni mchezo. Mimi ni yule jamaa anaswa.
ni mchezo. Ni naso, unajua ile jamaa naswa. Ule anafanyanga pranks. Ni mimi. Sasa unaona mimi siwezi saidia hiyo. Ya ni mchezo nakwambia hakuna kuna kitu kama hiyo ni prank. Sasa wewe tuna record ndio nakwambia. Ndio salimia mtu wangu. Vijani vijani. Haya safi. So guys, kama kawaida tunafanya zile pranks zetu za watu wa club sio ni wenye watu na react hapa na pale. Leo niko na mwili ya mtu ameaga, tunataka kuficha kwenye boot tuone nani atakubali kutusaidia ama itakuwa vipi. Yeah, let's see how it goes.